Nashukuru Mungu na nimevunja viti sana kwa huyu mtumishi. Siwezi kusema uongo. Nilikuwa na mapepo sugu. Mapepo sugu mpaka nilikuwa naumia. Yaani nikitoka pale najiona nimeumia kabisa. Damu zinanichururuka. Nikasema watumishi wananipa moyo. Wanasema dada, Mungu atakufungua. Na mimi nasema amina. Nimetupa hela kwa waganga sana. Nilitupa hela kwa mganga mmoja yupo kwa Mfipa, niliendaga. Akanambia leo kesho njoo na kuni tufanye nyungu. Nilitoa hela. Nilipoenda na kuni zangu nikakuta mkewe nyungu ile kaimwaga. Niliposikia kuna mtumishi huku, kweli nikasimama kwa imani. Nilikuwa na mapepo, nilikuwa na mapresha ambaye yani sijai kuona. Moyo wangu unaenda mbio sana mapepo. Nilipimwa nikaambiwa nina pressure ya kushuka. Kumbe nimeamini sio pressure, yale ni mapepo. Kwa sababu gani? Nilipokuwa natumia huduma na ile hali kawa inakata. Na mpaka leo mimi namshukuru Mungu ni mzima, sina pressure, sina vidonda vya tumbo. Nilikuwa vidonda vya tumbo hadi naalisha damu. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii imenitendea. Ila kuna watu wananikatisha tamaa mtaani. Wanasema Chuma ndio nani? Unamuita baba Chuma baba yako? Kaambia wewe. Yaani wewe usiniambie chochote kuhusu Chuma. Na ujui mimi nimetokea wapi. Na ujui hatima yangu sijui. Bila yeye mimi nisingekuepo mpaka leo hii. Nikasema mimi napambana. Hata utanirudisha nyuma, nyie ndio maadui zangu. Nataka kuniangusha. Mimi mpaka ndugu zangu wameshaongea. Wewe utatupa utata tutakuzikaje? Nikamwambia haina shida, mimi hata sita watanizika. Yaani mpaka dada zangu sasa hivi wanabakia tu kuniangalia na ndugu zangu. Akasema haya muacheni huyo Yesu kashamuingia. Kamba mimi sijabadili dini jamani. Dini yangu iko pale pale na mimi naombewa ni maombi tu. Kwa hiyo imani yangu ndio imeniponya. Nimemwambia Mungu, nimetupa hela kwa waganga. Mungu, mimi naingia huku si kwa kupenda. Sina hata 100. Ndugu nikiwapigia simu, wote wanasema kwamba wananikataa. Yaani napiga simu kwa ndugu wameshachoka. Anambia kapime virusi bwana. Kwa maana hiyo nini? Wameshachoka yale magonjwa yanayoumwamia kila siku na wakela. Mimi nikaamua niende kupima, napima naambia jamani sina virusi. Basi nikaamua nije huku. Mungu amenitendea jamani, nashukuru Mungu. Na juzi kati hapa katika nyumba ile ninapokaa kuna mpangaji. Mpangaji akawa ananidharau sana. Ananitukana matusi. Baba nilikuja huku akanambiaje, chukueni hiyo chumvi mtanishukuru. Nikasema sawa, nikachukua ile chumvi. Nilipochukua ile chumvi nikamwaga pale ukumbini kote kwa sababu ni nyumba ya kakangu pale nilipokaa. Kamwaga chumbani kwangu, kwa mwanangu mpaka pale ukumbini. Sasa yule mpangaji asubuhi anaamka anakutana na ile chumvi. Akaenda nyumba ya jirani siku ya kwanza kugonga, analalamika chumvi. Siku ya pili kaenda kugonga, analalamika chumvi. Siku ya tatu analalamika. Chumvi ile ilikuwa inamunguza, si kawaida. Sababu mimi sinaielewa. Na mwenyewe alisema kama kuna mchawi itajulikana, dalili zitaonekana, na mimi nimeamini yule dada ni mchawi. Alafu na watoto hao wawili. Uwezi amini. Nikasema Yesu Mungu amenitendea. Huu shuhuda tosha. Sasa nikaaga sijatoa na sita. Leo inanisukuma. Ndio nimekuja kutoa pale. Na kilichomkuta huyo jirani. Kilichomkuta huyo dada. Alihama bila kuaga. Yaani mimi nimerudi kazini nimekuta chumba cheupe. Bila kuaga. Siku moja nimekutana naye kwa Mfipa, naenda sokoni hajaniangalia kainamia chini. Nikasema yes, Mungu ametenda. Kupunguliwa na sukari. Na nilipungukiwa damu, nilikuwa na damu 2. Wakati nimelazwa nilikuwa na binti yangu nakaa naye peke yangu kabla sijapata mwenza, ila sasa hivi Mungu anibariki. Hapa kanisani nimepata mwenza ambaye alinielekeza hapa nikaja. Na yeye alipata changamoto kanihadisia, nikamwambia sawa. Lakini yeye ndo namshukuru sana, bila yeye nisingepona. Wanasumbuliwa na sukari na damu ilipungua na miguu ilikuwa inavimba, lakini sasa hivi imeacha kabisa. Nilipoteza tumaini. Wake nilikuwa sili sukari, soda sili wala wali sili wala usembe nilikuwa sili. Lakini vyote sasa hivi unakula. Hivi nakula vote. Ndio. Baada ya maombi ya Dr. Chuma. Maombi ya Dr. Chuma. Unamwambia nini mtu ambaye anaumwa ugonjwa, labda anaumwa ukimwi, anaumwa kansa? Aje. Hata mimi ndugu zangu waliniambia nina ukimwi. Lakini nilipokwenda hospitali walinipima vipimo vote hakuna. Nimeenda hapa, nilipotoka hapa kwenda kupima sina kitu chochote.
Na sasa hivi namuomba tu Dr. Chuma, sababu wewe upo naye karibu. Nataka nikutane naye, nimtafutie hata zawadi nimpe. Kata tamaa, sikate tamaa. Hii ni nchi ya ahadi. Mimi naitaka kabisa, ninavyoitaka hapa ni nchi ya ahadi. Hapa ni nchi ya ahadi. Mtazamaji, umesikia hiyo, hapa ni nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi. Kwa kila kitu kinapatikana. Kila kitu kinapatikana. Kwa hiyo asikate tamaa, arejea. Nampenda sana Chuma sana. Chuma. Nilikuwa sijawahi kumuona, nilimuona siku ile alinifungua Pastor Fla. Nilipitia majaribu mengi lakini nimefika katika madhabahu ya Nabii Loka, nimeinuka tena. Walinishusha lakini Mungu ameniinua tena. Nikitumia vitu vya madhabahu hii kwa kweli vimenifungua mimi, vimefungua na uzao wangu wote. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Nasema usikate tamaa. Unapokata tamaa ndipo majibu yako yanakupatikana. Kuwa na imani tu, naamini tu utashinda. Tumia vitu vya upako. Sikiliza maelekezo ya Baba nayo yatoa. Usitumie maelekezo tofauti. Tumia maji, tumia chumvi, tumia mafuta. Muite Baba wa mbinguni, ataitika. Yeye ndo aliyesema mkiniita mimi nitaitika. Na ukimuita anaitika. Baba Nabii Chuma, sina la kusema, amenisaidia mengi sana na ametuinua mimi na uzao wangu. Magonjwa yalikuwa mengi nyumbani, shida mbalimbali, damu zilikuwa zinatuishia. Lakini sasa namshukuru Mungu, nimepona, watoto wangu wamepona. Aliyekuwa anasumbua na matatizo amepona na anaendelea na masomo. Lakini lengo lao walilokuwa wamepanga wameshindwa katika jina la Yesu. Nasema asante madhabahu ya Nabii Chuma. Imeniinua na imenikomboa, na watoto wangu wanaendelea na masomo na wengine wamemaliza. Najua Mungu atawainua tu zaidi na zaidi. Hata nyumbani kwangu nilivyochukua ule udongo uliotoka mlimani nikaumwaga katika ardhi yangu. Asubuhi naamka nilikuta njiwa uwanjani, nikamtumia baba kaniambia ipeleke kwenye madhabahu, mkaichomee kwenye madhabahu na Pastor Neema. Basi nilitoka mbio, nikasahau hata kufunga biashara yangu, nikakimbia mbio mpaka madhabahuni, nikaja nikaichomea hapa kwenye madhabahu ya Nabii Chuma. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu. Ule udongo umenitendea na unazidi kunitendea. Amina. Mungu akubariki sana mama. Amina, nashukuru sana. Amina.